Viwanjani tuangazie yaliyomo. Amos Kirui na Helen Ombiri ndo washindi wa makala ya 43 ya mbio za kitaifa za Nyika. Wawili hao waliibuka washindi kwenye mbio zilizoandaliwa mjini Eldoret, huku timu itakayoshiriki mbio za dunia ikichaguliwa. Robinson Okenye na taarifa zaidi. Maelfu walijitokeza hii leo kushuhudia makala 43 ya mbio za Nyika katika uwanja wa Eldoret. Kwenye mbio za wanaume, bingwa mtetezi na pia bingwa wa dunia Geoffrey Kamoror alikuwa na wakati mgumu kulitetea taji lake. Amos Kirui aliwashangaza wengi kwa kuwabwaga wenzake na kuibuka bingwa kwa muda wa dakika 29 sekunde 50.5. Evans Keitanyi alimaliza wa pili na Rogers Kwemoi wa tatu. I was just to be behind them. Yes, ahead. Yes, I was just expected to make the team, but I didn't expect to be. I'm sorry. Magawara, shukuru Mungu sana na magata tia. Katika upande wa kinadada, upinzani ulikuwa kati ya bingwa wa dunia wa mita 5000 Helen Obiri, bingwa wa mwaka jana Stacy Ndiwa na Beatrice Chepkoech. Licha ya jua kali, Helen Obiri alionyesha kivumbi wenzake na kuibuka mshindi baada ya dakika 33 sekunde 14.9. Beatrice Mtai alimaliza wa pili na Beatrice Chepkoech akachukua nafasi ya tatu. I think I'm so happy because it was my first time world cross country and I think I'm going to train hard because I'm only meeting the world cross country title. Remember the destination. I'm going to work hard with some coaches and the good that will be there. Kwenye mbio za chipukizi upande wa kinadada, Beatrice Chebet aliibuka mshindi huku Samuel Chebole akishinda upande wa vulana. Baada ya upinzani mkali ambao ulishuhudiwa hii leo katika mbio za Nyika, timu ambayo imechaguliwa inatarajiwa kuvuna medali tosha katika mbio za dunia ambazo zitaandaliwa nchini Denmark mwezi Machi tarehe 30. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika mji wa Eldoret.